Naam, karibu mtazamaji tena kwenye Majira ya EBN Saamoja. Jina langu ni Emmanuel Maro. Karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele mtazamaji hii leo ni kwamba usalama katika kaunti ya Lamu ni kwamba waziri wa masuala ya ndani ya nchi Profesa Kithure Kindiki mapema leo alizuru kaunti ya Lamu ili kuangazia hali ya usalama. Waziri Kindiki aidha alifanya kikao cha mashauriano na wazee na wawakilishi wa jamii mbalimbali katika hatua za kuimarisha ushirikiano na kati ya wakazi na vyombo vya usalama. Hata hivyo, mwanaripota wetu Toromo Dennis anatuarifu kwa kina. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Profesa Kithure Kindiki mapema leo alizuru kwenye eneo bunge la Lamu Magharibi katika kaunti ya Lamu ili kujadiliana na kupokea maoni kutoka kwa wazee na wawakilishi wa jamii mbalimbali za wakazi katika kaunti ya Lamu. Makamanda wetu wa usalama, vilevile wakuu wa vitengo mbalimbali vya kiusalama katika sehemu hii ya Lamu West, na nimekuja hapa pamoja na kamati ya usalama wa taifa kutoka eneo la mkoa wa Pwani. Kindiki alifika katika eneo hilo ili kuongeza uaminifu kati ya jamii na mashirika ya usalama, pamoja pia na kukutana na kamati ya usalama na upelelezi ya mkoa wa Pwani inayoongozwa na kamishna wa mkoa Roda Onyancha, timu ya usalama ya kaunti ya Lamu ikiongozwa na kamishna wa kaunti Luis Rono, na kamati ndogo ya usalama na ujasusi wa kaunti ndogo ya Lamu Magharibi ikiongozwa na naibu kamishna wa kaunti Gabriel Kioni. That the contribution of elders, community leaders and other stakeholders in this region is critical to securing Lamu even as we move towards the festive season and beyond. So far we are happy with what security agencies have done, but for us to sustain the security we have attained here in the long term, we have had this engagement so that we can be partners with elders and local communities to build sustainable peace in this area. So going forward, we'll have many of these forums which will be spearheaded by the teams here. Mine was to jumpstart this process and ensure that we cascade it so that every chief, every ACC, every DCC, the county commissioner here and even the regional team will occasionally engage directly with community leaders so that they can support the work of the security agencies in this region. Waziri Kindiki alifanya kongamano la mashauriano na wazee na wawakilishi wa jamii mbalimbali za wakazi katika kaunti ya Lamu, huku mkutano huo ukilenga kujadili hatua mbalimbali za usalama pamoja na mikakati ya kuimarisha ushirikiano kati ya wakazi na vyombo vya usalama, ikiwa ni pamoja na upashanaji wa taarifa za kijasusi ili kuimarisha vita dhidi ya ugaidi na msimamo mikali. Mimi kama waziri wa usalama na serikali nzima iko na imani na maafisa wetu na kazi ambao wanafanya hapa. Ya pili, tumeongea na wazee wetu hapa wa jamii mbalimbali ambazo ziko hapa Lamu West. Wametuahidi ya kwamba wataendelea kutuunga mkono, kutusaidia kuimarisha usalama. Kongamano la mashauriano ni sehemu ya mbinu mbalimbali za serikali ili kukamilisha juhudi za kutokomeza tishio la ugaidi ambalo limesababisha vifo, uharibifu wa mali na kutatiza maendeleo katika kaunti ya Lamu. The government continues to remain alert and continues to engage extra effort to ensure that the threat of terror is completely overcome, not just in Lamu but in the entire country. Toromo Dennis, runinga ya EBN. Shukran Dennis Toromo kwa ripoti hilo. Na tukisonga mbele mtazamaji, kundi la wanawake huko Nyamira Women in Mission walifanya mkutano kupiga na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika visa vilivyokuwa vikiripotiwa katika kaunti hiyo na kote nchini, wakitaja vimeongezeka kwa asilimia kubwa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Jerusha Momanyi, akizungumza eneo la Gesima, alilalamikia ongezeko la visa hivyo vya dhuluma za kijinsia, akitaja ubakaji, ukeketaji na ndoa za mapema, migogoro ya kinyumbani, hata hivyo zinazoongoza katika kaunti hiyo. Hata hivyo, amesisitiza haja ya kutupilia mbali tamaduni hizo, huku kiwango hicho kikifikia 40% kote nchini kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya. Mtu yoyote ambaye anatilia manani mambo ya TPV
especially mambo ya kunajizi na maneno ya kukeketa. Ukeketaji hasa ya wasichana tunataka kupea honyo, kwa sababu hata serikali yetu imezingatia sana. Watu wetu tunawaomba mambo ya ukeketaji yasimwe kabisa kutoka katika eneo hili letu la Nyamira. Ninataka kupea hii ujumbe iende kwa kila kijiji. Mkisikia kuna mtu ambaye anafanya hivyo na huyu mtu anajaribu kujificha na anajaribu kukua mkali, mwambie ya kwamba serikali iko na mkono wa serikali ni ndefu kuliko yeye. Huyu lazima tumtafute na lazima ataenda korokoroni. Kwa hivyo honyo kubwa, wale ambao wanapenda kufanya hayo maneno wakome. Na mkwineko, katibu wa baraza la mawaziri la vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Saamoja amesema kuna haja ya kuanzisha kwa uadilifu katika mitihani tangu wanafunzi wakiwa wadogo, akisema udanganyifu wa mitihani na njia za mkato hauwezi kusaidia hasa kizazi cha vijana. Akizungumza wakati akiweza kuzindua ama kufungua mtihani wa kontena la mitihani katika eneo la Kapsoya, kaunti ndogo ya Ainabukoi, Chelugui alisema utamaduni wa udanganyifu lazima ukatishwe tamaa kutoka kwa vituo vya mitihani. Waziri huyo alisema wizara ya elimu na ile ya mambo ya ndani inawasaka wahalifu ambao wanaweza kuwa wamesambaza vyanzo za mitihani, akibainisha kuwa serikali haitaunga mkono tabia hiyo mbaya. Ni vizuri sana tuanze kulea watoto wetu na tuwafunze tabia nzuri, kwamba mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii huyo ndio atatunukiwa, atapata riziki yake kupitia jasho, kupitia kufanya kazi kwa haki. Hiyo ndio maana sisi zote tumeamka leo asubuhi, kwa sababu tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. Na neno langu, or what I want to say to those who are engaged from any corner of this country, that they are doing our country a disservice. They are actually undermining the credibility of our exam. I'm happy the Ministry of Education, working together with Interior, are pursuing an ICT, are pursuing those who might have, unfortunately, come across examination material, distributing them through various hubs. And I want to assure you that as a government, we are committed to ensure we deliver credible results. This will mean we will not condone and we will pursue any person who want to undermine such a great exercise in our country. Na mtazamaji, tukisonga mbele katika kijiji cha Kaharo, eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, wakazi wameachwa midomo wazi na kupigwa na butwaa baada ya kupatikana kwa mwili wa afisa wa polisi anayekisiwa kuuawa na kutupwa katika shamba la kahawa karibu na nyumbani kwake. Kamanda wa polisi eneo hilo wa Kirinyaga Magharibi, Moses Koskei, amedhibitisha kisa hicho na kusema kuwa afisa huyu anafahamika kama Timothy Mwangi mwenye umri wa miaka 42 alikosa kufika kazini kwa muda kabla ya kupatikana akiwa ameuawa na mwili wake kugunduliwa katika shamba hilo la kahawa mita chache na nyumbani kwake. Hata hivyo, amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha mauaji hayo ya kikatili eneo hilo la Ndia. Alikuwa askari ya bakasi, lakini sijui kama alikuwa amekuja likizo ama nini, lakini alikuwa hapa tu. Naitwa Patrick Mlimi Gasha na tumestuka. Hasa mimi nimestuka sana juu sasa mwenye ameuliwa tulikuwa na yeye jana, tulikuwa tumeonana mahali jana jioni, lakini sasa kitu ya kunishtua ni kwamba leo ndio nilishika ripoti ati ameuliwa na akatupa huko kwa kahawa akiwa amekufa. Hata nimehusunika juu sasa huyo kijana tumelewa na yeye hapa akiwa mdogo na mjua, na sijawahi kusikia kuna kitu mbaya, na ni askari. Naitwa David Karani. Nimestuka kwa shauri ya kuona askari ambaye alikuwa mtu mzuri ameuawa
na akatupa kwenye. Na tukisonga mbele mtazamaji, katika kaunti ya Siaya, gavana wa Siaya James Orengo amewapongeza wahudumu wa afya wa nyanjani kwa kuboresha afya katika kaunti hiyo. Katika hafla ya kuwakabidhi wahudumu hao wa afya wa jamii vifaa vya kazi, hata hivyo aliandamana na mkewe kinara wa Azimio Raila Odinga, Mama Ida Odinga. Orengo alikiri kuwa kuwepo kwa wahudumu hao kumesaidia kaunti hiyo kunakili upungufu wa magonjwa na maambukizi. Hata hivyo, Mama Ida Odinga naye alipongeza serikali ya kaunti hiyo kwa kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha na kuwatambua wahudumu hao, kwani hilo ndilo linalowafanya kuwajibika zaidi katika majukumu yao. When we went for elections, we said that health is paramount. Health, water, agriculture. These are three pillars that we depend on. And therefore, I continue to give my promise that I want to work to make a change so that the health sector in Siaya can advance. We have plans to build a modern medical complex in Siaya, and it is already part of it in the budget. We want to build a modern complex in Bondo. Bondo and Siaya being the two main centers. We want in each sub-county to have a level 4 hospital. Rarieda, Bondo, Game, Alego, Ugunja, Ugenya. All of them, without any one of them missing. I want to appreciate the work of the community health promoters. Because of their work, we have made some achievements. For example, in the area of reduction of the disease burden in Siaya, the community health promoters has enabled us reduce the disease burden from 33% to 19%. Because of you, because malaria is not so deal with, it's a killer. We have what is called regular household registration and visitation. Nobody does it. It is Nyamrerwa who make this visitation. Whether somebody is sick or is not sick, Nyamrerwa still comes to your home to find out how you are doing. Nyamrerwa are also first aid givers. Nyamrerwa works 24/7. They've got no specific time that they are supposed to work, because sometimes in the middle of the night, you find that they are being called upon because someone is delivering, someone is delivering and they need help. Sometimes in the rain like now, they are being called upon because a child is sick and they want to take the child to hospital, but before they take the child to hospital, it is the railway who will attend to them. To the government, this is the best thing that you have done to the people. I wish you well. I wish you well. Take care of yourself. Take care of the people under you. That care is actually God-given. Na mtazamaji, tukisonga mbele kwenye hatima ya gavana Kawira Mwangaza hii leo kwenye bunge la Seneti likiongozwa na spika wake Amason Kingi, mtazamaji, limeanza kusikiza malalamishi yaliyowasilishwa mbele yake na wakilishi wadi wa kaunti ya Meru ya kumtimua gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza mamlakani. Katika kikao hicho, gavana Mwangaza ambaye pia alifika mbele ya bunge hilo la Seneti alisomewa mashtaka 7 ambayo aliyakana yote ambayo alikuwa yakimhusisha. Hata hivyo, gavana kwenye kaunti hiyo ya Meru amekanusha mashtaka hayo akiwa mbele ya Seneti hiyo Jumanne hii leo. Kawira Mwangaza, mashtaka 7 yanayomkabili ni kwamba ni visa ambavyo ni kupitia njia ya wakili wake Elisha Ongoya kujitetea. Gavana wa kaunti ya Meru ambaye amekanusha mashtaka hayo yanayomkabili katika kesi inaendelea kumuondoa madarakani, kama anavyotuarifu Chibalonza Consolata.
Gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza inapaswa kusikilizwa katika mkutano wa Seneti. Uamuzi huu ulifikiwa baada ya mrengo wa wengi kufanikiwa kukabilia jaribio la mrengo wa wachache kusikilizwa kesi hiyo na kamati maalum ya wajumbe 11. Spika wa Seneti Mheshimiwa Jeffa Amason Kingi mapema aliweka wazi mashtaka ya mkuu wa kaunti ya Meru Bi Mwangaza akianzisha kesi yake kwa mara ya pili chini ya mwaka mmoja. Kinara huyu alikanusha tuhuma hizo dhidi yake zilizozungumzwa na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wakimtuhumu kwa mashtaka kadhaa. Katika shtaka la kwanza, gavana huyo anatuhumiwa kwa ubadhirifu na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Pia anadaiwa kulipa mshahara na marupurupu kwa maafisa wa ngazi za juu bila wao kutoa huduma zozote kwa kaunti. Gavana huyo alikabiliwa na shtaka lingine la upendeleo wa kindugu na utovu wa maadili, huku bunge likidai aliwakilisha jamaa wasio na sifa kama wafanyikazi wa kiufundi waliohitimu kwa ukaguzi wa vifaa vya matibabu nchini Uchina. Shtaka la tatu ni uonevu, kuwatukana na kuwadhalilisha viongozi wengine wa kaunti, huku uhusiano wake na naibu wake ukiwasilishwa kama ushahidi. Katika shtaka la 4, gavana huyo anatuhumiwa kwa uteuzi usio halali na unyakuzi wa mamlaka ya kisheria. Shtaka la 5 ni la kudharau mahakama, huku la 6 ni kuipa barabara ya umma jina la mumewe kinyume cha sheria. Shtaka la 7 ni la kudharau bunge la kaunti. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead the 7 charges? Guilty or not guilty? Not guilty. Bunge la kaunti limewaandaa mashahidi 7 na linatafuta likizo ili kuwaita mashahidi zaidi eneo la stadhi ili kudhibitisha mashtaka yaliyotolewa. Gavana Mwangaza naye ataweka msimamo wa kujitetea, huku washauri wake wa kisheria wanatarajiwa kuwasilisha mashahidi wengine 3. Seneta wote waliochaguliwa 47 watapiga kura kwa kila shitaka linalotolewa dhidi yake. Ikiwa mkutano utamuhimu shtaka lolote kati ya mashtaka hayo, mkuu wa kaunti Mwangaza atasimamishwa na kubanduliwa mamlakani. Hata hivyo, akishinda kesi hii atakuwa amekabidhiwa maisha ya kisiasa na kuweka mwanzo wake katika vitabu vya historia, akiwa gavana wa kwanza kunusurika mashtaka 2 ndani ya mwaka mmoja na kukabiliana kwa ufanisi. Runinga ya EBN itakuwa ikirusha taratibu hizi moja kwa moja hadi awamu ya mwisho. Consolata Chibalonza, Runinga ya EBN. Shukrani Consolata kwa ripota hili ambalo umetuandalia ile kuhusu masaibu ya gavana Mwangaza kwenye Seneti. Na tukisonga mbele mtazamaji, kwenye maafa ya mafuriko Garissa Tana River, ni zaidi ya familia 200 katika eneo la Mororo lilo kwenye mpaka wa kaunti za Tana River na Garissa zimepoteza makazi kutokana na mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote nchini. Maafa hayo mtazamaji yalitokea siku ya Jumapili wakati mafuriko yaliposonga mbele ya zaidi ya kaya 50, shule za Mitihani, kanisa na zahanati za Mororo na kusababisha kushindwa kufikiwa kwa watu. Kaya nyingine 150 zimesalia chini ya tishio la kusombwa na maji ikiwa hali hiyo itaendelea. Familia 50 ambazo zilifurushwa kabisa kutoka Mororo zimehamishwa kwa muda hadi kwenye uwanja wa michezo huko Bula Baraka Madogo. Hata hivyo, wasiwasi umeibuka kuhusu uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa kutokana na hali mbaya ya usafi katika eneo la uhamisho. Hapa kila kukinyesha mvua, maji kidogo tu hata yanatujalia kwa nyumba. Ni kama hivi mnaona. Maji yamejaa mpaka ndani ya nyumba. Hata sisi tumefanya kutoa vitu nje. Vitu ziko nje. Kila mwaka, kila maji kijaa, tunakuwa na matatizo ya kila siku. Sasa hii watu wameadhirika kabisa. Wengine tumeachwa Bula Baraka wakiwa wanajenga, hata mvua mnaona inaisha sasa hii, kule sasa hii wanaadhirika sana. Na wale wako hapa sasa hii manyumba zao zimevunjika, tumeziona, sasa hii wanaanza kuondoka. Na hii sehemu sasa hii tumesimama ni sehemu ambayo inaingiza maji katika Mororo, ambayo ni sehemu ya tata. Ilikuwa tumepanga kwamba hii area iwekwe gabions, serikali yetu tusaidie iweke gabions. Ikiwa imewekwa gabions na kwa hiyo Mororo haiwezi kuingia maji ili watu wapate kuadhirika. Kwa hivyo tunaomba serikali waanze kutusaidia.
Na tukisonga mbele, polisi katika eneo la Samburu wamefanya msako mkali na kuwakamata wezi wanne wa wizi wa vifaa vya kielektroniki vinavyogharimu shilingi milioni 1. Polisi walinasa simu za mkononi, tarakilishi na bidhaa muhimu za nyumbani. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa eneo hilo Lydia Mambo alisema vifaa hivyo vilipatikana katika kijiji cha Mwabila, wodi ya Mwavumbo, wakati wa msako wa simu iliyoibiwa na kupata mshukiwa mmoja alionyesha bidhaa zingine mahali zilipo na kuwakamata wengine zaidi. Akiongezea, amesema kuwa wakazi waliopoteza mali yao kufika katika kituo hicho cha polisi ili kuvitambua na kuvichukua vifaa vyao. Tulikuwa tunafuatilia wizi wa simu, hivyo tukapata mshukiwa mmoja ambaye alituwezesha kufika katika nyumba ambayo vyombo hivi vilipatikana. Vitu hivi inaweza gharimu kama milioni 1 hivi. Natoa mwito kwa wakazi wa Samburu ambao wamepoteza vitu vyao kwa njia ya wizi, wafike kituoni waweze kuripoti na kutambua vitu vyao. Na kwingineko, polisi eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, walifanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa 3 wa wezi wa kuku waliokuwa wakisafiri na kuku 16 pamoja na mbuzi 5. Mmoja wa washukiwa hao alifanikiwa kutoroka, huku wakazi wa eneo hilo wakitoa wito kwa polisi kumfuatilia zaidi na kuhakikisha kuwa anafikishwa kotini. Aidha, walilalamikia ongezeko la wezi wa mifugo katika eneo hilo. Nitoe 17,000, baada mwingine akaniambia nitoe 10,000. Tulikuwa tunafuatilia wizi wa simu, hivyo tukapata mshukiwa mmoja ambaye alituwezesha. Na mkunradhi, tutakuwa tukirejelea taarifa hiyo kwa kina. Kumekuwa na mchanganyiko wa kanda za video hiyo, tutasonga mbele. Wengineko, polisi walilazimika kuachilia watu 4 waliokuwa wamewashikilia kwenye seli zao baada ya mamia ya wakazi wa Maragwa waliokuwa na hasira kuingia mitaani wakitaka kuhamishwa kwa afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Sabasaba OCS kwa madai ya unyanyasaji, kukamata watu kiholela na kupokea rushwa. Wakazi hao walishtumu afisa huyo kwa kugeuza kituo hicho kuwa kituo cha kupokea hongo, akiwashtumu kwa kudai hongo ya kati ya shilingi 2,000 hadi shilingi 10,000 ili mtu apate uhuru wao. Nitoe 17,000, baada mwingine akaniambia nitoe 10,000 eti ndio nitoke nimtafutie. Asubuhi alikuwa amenipigia kabla tuanze hii nini maandamano. Saa hii hataki kunipigia, nimempigia achukui simu. Saa hii amechukua, ametusi huyu mama. Ametusi mama kwa hapa. Anaitwa Irongo. Anaitwa Irongo. Amanda Irongo. Kopro. Mama Kopro Irongo. Na kwa huko tumempigia simu tukasikia eko ya hapa kwa huko na amekataa kukuja. Nimwambia kuja, amekataa. Ananiitisha balance. Asubuhi alikuwa ananiitisha lakini saa hii hataki. Nimemwambia kuja aniitishe hapa kwa mheshimiwa. Mwambie kuja. Mwambie kuja. Kuja hapa aniitishe hapa kwa mheshimiwa. Haya Kopro Irongo, kuja nikupatie balance ya 7,000. Nakwambia huku kuna maneno. Nakwambia huku kuna maneno. Asubuhi kabla tukuja hapa anapigia huyo kijana kimuitisha balance ya 7,000. Juu alitoa 3,000. Sasa alikuwa anamuitisha kabla kiumane balance ya 7,000. Shame on you Kopro Irongo. Wamekuwa treasury, wamekuwa law court, wamekuwa judge, wamekuwa magistrate, wamekuwa prosecutor au wamekuwa nani? Bwana IG, tunakuomba na nitajileta mpaka kwa ofisi yako utuambie hawa watu wako na OCS Sabasaba Mugabi na ni wa huko kwenu me. Na tukisonga mbele, mtazamaji, kongamano la sayansi mwaka huu la shirika la kisayansi la AFNET limeanza kufanyiwa maandalizi na kulenga na kuangazia hatua ya ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa barani Afrika. Mwenyekiti wa bodi ya AFNET, Ernest Keno, amesema kwamba kama shirika limefanikiwa kusaidia mataifa 40 kama wanachama kukabiliana na janga la COVID-19. Kupitia semi hizo, viongozi hawa wamesema kuwa kama shirika
wanatafuta mbinu kudhibiti na kukabiliana na majanga yote yanayoweza kujitokeza kote Afrika kwa wanachama. And AFINET does a lot of capacity building in all that we do. In capacity building, they go out there to identify the challenges by disease detection and also respond promptly. They can only do this when they are given the necessary skill. We started with 4 countries, and now we are in over 40 African countries. And all these countries have the technical know-how to be able to detect and respond promptly. Today, at the beginning of the conference, we'll be showcasing the work that has been done in over 40 African countries. And we are not leaving any country behind. We just want to be sure that the good work that AFINET is doing, we share with the international community. And this one is inspired by some of the experiences that we had even during the COVID-19 pandemic, where when vaccines were discovered, then our markets were not able to access, or our region was not able to access these vaccines because there was some kind of vaccine nationalism, you know, or what other people are calling vaccine appetite, where the global south was not able to access these vaccines, and the global north had to saturate their requirements first before our people can be able to access these kind of countermeasures. Na tukisonga mbele mtazamaji, na habari zingine ni kwamba kaunti ya Kilifi imezindua rasmi hazina ya mikopo ndogo ya shilingi bilioni 1 almaarufu Wezesha Fund, ambayo itakuwa ikikopeshwa kwa mtu binafsi, makundi pamoja na vyama vya ushirika kwa lengo la kuboresha uchumi wa wakazi wa kaunti hiyo kupitia ushirikiano wa benki tofauti za humo nchini. Akizindua hazina hiyo, gavana wa Mung'aro amesema zaidi ya watu 150 na makundi 28 huku milioni 113 zikichukuliwa kama mkopo kaunti hiyo. Kulingana na sheria ya mkopo huo wa kaunti, mfanyabiashara anaweza kukopa shirika hilo shilingi 400,000 na kuonyesha mipangilio aliyoweka kwa minajili ya mkopo wa kibiashara. Iliahidi kuimarisha uchumi wa Kilifi kwa kubuni nafasi za ajira na fursa za rasilimali kwa watu wa Kilifi, hasa wanawake, vijana na jamii inayoishi na ulemavu. Hili nimeliafiki kupitia hazina ya Wezesha. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa kufanyia marekebisho sheria iliyokuwepo ili kuleta mabadiliko kwa hazina. Kweli hafla hii ni mambo ya Wezesha, lakini katika vile vikundi pia kuna mambo ya mental health. Si tunajua hayo, ambapo hayo pia ni mambo mazuri, lazima tuyazingatie tunapokumbatia huu mradi kikamilifu. Washikadau wetu wamezungumza mambo mengi, lakini mimi kama mama wa Kilifi County lazima tujikumbushe kitu kinaitwa financial wellness. Na mtazamaji, wakazi wa Nandi wamemsuta waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen kwa madai ya kuwadalilisha viongozi wa Nandi kupitia matamshi yake aliyoyatoa siku ya hivi majuzi. Wakazi wa Nandi sasa wanamtaka Murkomen kuomba viongozi wa Nandi msamaha pamoja na wakazi wa eneo hilo, kwani viongozi hao walichaguliwa na wananchi na wa Nandi, na hivyo basi anapaswa kuheshimu uamuzi wa wananchi sawia na viongozi wa Nandi. Tumekuja hapa kukataa maneno ya Murkomen aliyosema juzi hapo Mosoria, kutusi viongozi wetu na kuambia kama hamkusoma ama hamkufanya, mlienda university lakini haiwasaidii. Tumekuja hapa kusema tumekataa hiyo maneno. Tumekuja hapa kusema ya kwamba maendeleo atuombi, maendeleo tunapewa kama voters. Tulifika kura na tulipiga mapema sana saa 12, na hatukujua tunaenda kuomba hatukujua tunaenda kuomba maendeleo ikuje Nandi. Tunajua tunapewa kama share ya Nandi, kama share tulifika kura kwa sababu tulikuwa najua tunapata share yetu. Kwa hivyo tunamwambia Murkomen tumepea siku 7 aombe msamaha wa viongozi hao wawili na viongozi na voters wa Nandi. We wish to condemn with the strongest terms possible the recent demeaning and attack on our local leadership by one CS Kipchumba Murkomen. The remarks were so regrettable to an extent that we didn't know that the allocations are based on some sidelines and evening discussions. It was to our shock that Murkomen could suggest in a full clear of camera
that there is some sideline meetings that usually happen in the evening in order for him to allocate some funds. We wish to remind him that Mheshimiwa Ruto was so categorical during his campaign period that Nandi is one of the key pillars in his leadership based on the votes that are mounted in his main vote. Murkomen should be aware. Na kwingineko, aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo aliwaongoza viongozi wa kidini pamoja na wakazi katika mkutano wa maombi ya amani katika mtaa wa Takwel. Lonyangapuo pamoja na viongozi hao wa kidini na wakazi waliupia kidole cha lawama kwa ukosefu wa usalama ambao umechochea migogoro ya kupelekea kuzorota kwa maendeleo eneo hilo. Aidha, wito uliotolewa na gavana wa Pokot Magharibi na gavana wa Turkana kutatua na kumaliza migogoro hiyo baina ya jamii katika mpaka wa kaunti hizo mbili. Na tumekuja hapa kwa ajili ya maombi ya amani kwa siku ya leo, kwa sababu ya mwaliko wa huyu former governor wetu professor ameweza kutualika kwa huu mkutano na kusimamia gharama ya siku ya leo. Amejaribu kwa kiwango fulani kuleta sisi pamoja, tuwasilishe maombi kwa Mungu kwa ajili ya watu wetu ambao wanawawa ovyo. Sisi tulikosa amani mpaka leo, ndio maana sisi tuliamua kwamba tusanyike leo mahali hapa, tuite mapastors ndio walete maombi, ndio waombe amani, ndio kuanzia kesho sisi tutaongea mambo ya amani, kuhubiri kuelekea watu wetu ya kijijini huko, kwamba sisi imeamua kuleta amani. Ningeomba tu ya kwamba nanyi raia heshimuni viongozi wenu kama vile Biblia inasema, na tutaenda mbali. Kwa haya yote ningeombea safari tumeanzisha ya amani, tutembee nayo twende mbali na mbele. Na mtazamaji, ni hayo kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa moja. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi pamoja na spoti. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema.